Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uwepo wako Bwana. Uweponi mwako Jehova tunafunguliwa fahamu zetu za rohoni. Uweponi mwako tunapokea hekima yako. Uweponi mwako Bwana tunaonyeshwa dhambi zetu na kupewa uwezo wa kutubu na kunyenyekea. Uweponi mwako Bwana tunaonyeshwa viburi vyetu Bwana mabwana. Uweponi mwako tunapokea nguvu katika utu wetu wa ndani kupitia Roho wako Mtakatifu. Uweponi mwako Bwana tunapokea kutakaswa na neema ya kipekee. Tuko tayari Bwana kufurahi Mungu mtakatifu na kuburudika ndani ya uwepo wako. Roho Mtakatifu tunakukaribisha. Take charge right now, tufundishe, tuongoze na tukemee, tuimarishe sawa sawa na mapenzi yako. Tunakupa wewe utukufu wote na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi niwakaribishe wote. Tunaendelea na mafundisho yetu. Kumbuka kwamba haya ni mafundisho ya uongozi na ni semina yetu ya ndani kwa ajili ya viongozi, lakini basi na wengine napata neema ya kusikia mambo haya huko kwenye YouTube na sehemu zingine, kwa sababu pia yanatusaidia sisi sote. Huu ni mfululizo wetu wa 4. Kwa hiyo kama hujasikia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, basi ingia kwenye YouTube. Ukiandika pale Peter Undole utayakuta hayo masomo yote yako kule. Kwenye Facebook hali kadhalika, kwenye Instagram, kwenye TikTok, yote tumeshaweka kule na Mungu atakubariki. Kumbuka ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu kinasema madhara ya upofu wa kiongozi. Madhara ya upofu wa kiongozi. Na mistari ambayo tumekuwa tukienda nayo ni kutoka kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Mathayo sura ya 15 mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Biblia inasema namna hii: ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tatizo kubwa linalojifunua kwenye vifungu hivi vya maneno ni hali ya upofu wa viongozi wa dini, viongozi wa imani. Hali yao ya kutokuona kwa jinsi ya rohoni. Na hiyo hali ya kutokuona kwa jinsi ya rohoni inawapelekea kufundisha mafundisho yasiyopatana na kweli ya Mungu. Na kweli ya Mungu. Sasa Yesu anaposema kwamba, anapowaambia wanafunzi wake waacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote wawili watatumbukia shimoni, ni kama anatoa tahadhari moja kwa watu wanaoongozwa kwamba msiwe tu washabiki wa wale wanaowaongoza, kuwashabikia tu wanaowaongoza. Hapana, lazima mjiridhishe kwamba hao wanaowaongoza kwenye mambo ya imani wanatoa mafundisho sahihi ya kuwapeleka kwa Baba yenu wa mbinguni. Hao wanaowaongoza katika masuala ya imani wanatoa mafundisho yanayopatana na uzima wa Mungu aliye hai. Lakini mbili, ni kama vile Yesu sasa anatoa angalizo kwa viongozi wenyewe kwamba wajitambue kwamba hawako mahali sahihi. Wao ni vipofu na wanayofundisha sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu kwa jinsi ya rohoni
wamepoteza hali ya kweli ya kumjua Mungu. Kwa hiyo yote wanaoyafundisha kuwaongoza watu, wanaofundisha mambo ambayo ni ya uongo. Na ndio maana anasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili wataingia shimoni. Konsani ya Yesu ni swala la kimafundisho ambayo viongozi wanatumia kuwaongoza hao wengine. Ni upotofu mkubwa, na ndiyo Yesu anashughulika nao. Na hii ndugu zangu, ndiyo tatizo kubwa tunalohangaika nalo wakati wa sasa. Tuna viongozi wengi wa imani, tuna viongozi wengi wa dini, lakini sio wote wenye mafundisho yanayopatana na uzima, wenye mafundisho yanayowaelekeza watu kwa Mungu aliye hai. Wako ambao wana upofu wa rohoni, kwa maana ya kwamba hawayajui makusudi ya Mungu, hawayajui mapenzi ya Mungu, hawayajui malengo ya kimungu, lakini wanamtaja Mungu, lakini wanahubiri neno hilo hilo la Mungu, lakini wanafunga na kufanya mambo yote ya kidini, lakini ni kwa jinsi ya nje na kwa jinsi isivyopatana na mafundisho yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tulikuwa tukiendelea kuangalia madhara ya upofu wa viongozi, madhara ya upofu wa viongozi. Na leo tunaendelea kwenye lile dhara la 5, kipengele cha 5 kwa habari ya madhara. Na dhara hili la 5, unapokuwa na kiongozi ambaye ni kipofu kwa jinsi ya rohoni, madhara mojawapo ni kwamba huyo kiongozi anakuwa kwazo. Huyo kiongozi anakuwa kwazo au anakuwa zuio kwa wenye nia ya kweli ya kumtafuta Mungu na kuingia mbinguni. Kiongozi anapokuwa kipofu kwa jinsi ya rohoni, maana yake atakuwa akifundisha vitu ambavyo havipatani na uzima wa kimungu, havipatani na kweli ya Mungu. Na kwa sababu hiyo atakuwa kwazo au atakuwa zuio, atakuwa zuio kwa wote wenye nia ya kweli ya kumtafuta na kumjua Mungu, na wenye nia ya kuingia mbinguni, Sasa ili kuthibitisha pointi hiyo, tutaangalia ile Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 13 na wa 15. Anasema namna hii, mstari wa 13, Mathayo 23:13-15. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Mstari wa 15. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara 2 zaidi kuliko ninyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anawashutumu Mafarisayo na waandishi hawa, viongozi wa dini, kwa udanganyifu wa kiroho na uongo katika uongozi wa imani. Katika uongozi wa imani, kwa sababu hawa jamaa hawakuwa na toba ya kweli iletayo ondoleo la dhambi, iletayo badiliko la kweli, hawakuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hawakumkubali Kristo ambaye ndio kiini cha mabadiliko. Na walifika mahali wanawaambia watu kabisa kwamba huyo Yesu huyo anatoa pepo kwa njia ya Beelzebuli. Maana yake wao hawakumwamini, na wale waliotaka kumwamini wanawazuia wasimwamini Yesu. Kwa hiyo wanafanyika kwazo
wanafanyika kwazo kwa mafundisho yao. Wao wenyewe hawamtaki Yesu. Wataingiaje kwenye ufalme wa mbinguni? Lakini hata wale waliokusudia kumwamini Yesu wanawazuia wasimwamini Yesu. Ndio maana mstari wa 13 ule anasema pale, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Mnawafungia watu, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Hamuachi waingie. Leo hii unaweza ukaona kuna watu huko nje, wao wenyewe hawataki kuokoka, lakini hata wale wanaotaka kuokoka wanawapa maneno ya kuwakatisha tamaa ili wasiweze kuokoka. Wengine waliokoka wakaacha wokovu kwa sababu hiyo, wao wenyewe hawataki kumfuata Yesu, maana yake washamkana, wamerudi nyuma. Lakini hata wale wanaotaka kumjia Kristo na kuja nyumbani mwa Bwana bado wanawazuia, viongozi vipofu wa vipofu. Sasa Yesu anasema pale ule mstari wa 14, anasema wa 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara 2 zaidi kuliko ninyi wenyewe. Maana yake nini? Maana yake hawa jamaa anapowaambia kwamba mnasafiri baharini na nchi kavu kwa lengo la kumfanya mtu mmoja aamini dini yenu ya Kiyahudi. Maana yake alikuwa anawaambia hivi, hii maneno mnasafiri baharini na nchi kavu, maana yake ni kama anawaambia mna bidii kubwa. Mnazunguka huku na kule, kuwashawishi watu kujiunga na dini ya Kiyahudi, kuongoka, kubadilika, kuja kwenye dini ya Kiyahudi. Lakini mkishafanikiwa, huyo mtu mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara 2. Mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara 2, maana zaidi kuliko ninyi wenyewe. Anaposema mwana wa jehanamu mara 2, maana yake mnamfanya mtu kuamini dini yenu, kwa kuwa mnafundisha mambo ya uongo na kuwafanya hao watu wawe wafuasi wa unafiki wenu mara 2 yenu. Mnawafanya wanakuwa wafuasi wa unafiki wenu mara 2. Maana yake kuonyesha kwamba hali ni mbaya zaidi. Anaposema mara 2 zaidi, maana yake anaonyesha kwamba hali ni mbaya zaidi. Yaani huyo mtu mnayemfanya aamini uongo wenu, aamini mifumo yenu, mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara 2. Maana yake mnamweka kwenye hali mbaya zaidi. Na hiki ndicho kinachoendelea. Walimu wa uongo au viongozi vipofu wakifanikiwa kuwapandikizia watu mafundisho potofu, na hao watu huwa wanayashika kweli, hauwaambii kitu. Na ndio maana Yesu ni kama anatuonya kwamba tuache ushabiki wa viongozi. Tusishabikie viongozi, kwa sababu viongozi vipofu huwa na tabia ya kutengeneza washabiki wao kuliko kutengeneza watu wanaomfuata Yesu, kwa sababu hawana mafundisho ya kuwafanya watu wamfuate Yesu. Kwa hiyo walichonacho ni mafundisho ya kutengeneza washabiki watakaokuwa wanawashabikia wao na sio kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo unamkuta mtu yuko kanisani, sio mfuasi wa Yesu, lakini ni mshabiki wa kiongozi wake. Kwa nini? Kwa sababu ametengenezwa hivyo na kiongozi kipofu. Kiongozi anayeona hawezi kutengeneza washabiki. Kiongozi anayeona anatengeneza wafuasi wa Yesu Kristo, disciples. Anatengeneza wafuasi wa Yesu Kristo. Glory be to God. Ukiona watu wanamshabikia kiongozi, maana yake wametengenezwa na mafundisho yasiyo sahihi.
wametengenezwa na mafundisho ya kiongozi kipofu. Kiongozi anayeona siku zote anawatengeneza watu kuwa masalia ya Yesu Kristo, watu watakaokufa kwa ajili ya Yesu Kristo, watu watakaopambana kwa ajili ya Yesu Kristo, watu watakaojitoa sadaka kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini sio vinginevyo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Ndio maana wanafunzi wa Yohana walipotaka sana kumuinua Yohana, Yohana akasema yuko jamaa ambaye mimi sina uwezo hata wa kufungua kamba za viatu vyake. Mamlaka yake ni ya ajabu. Huyo ndio wa kumfuata, huyo ndio wa kushikamana naye. Yesu alipotokea namna hii, Yohana hakusita, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Msinitazame mimi ni mtumishi wake, lakini tazama mwana wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Aliwaonyesha wote kwa Yesu Kristo. Jukumu la kiongozi anayeona ni kuwaelekeza watu kwa Yesu Kristo, na viongozi wote walio vipofu wanawaelekeza watu kwenye dini zao, wanawaelekeza watu kwao wao wenyewe. Yesu anasema waacheni hao, waacheni. Ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni. Glory be to God. Glory be to God. Uongozi, ndugu zangu, usio na ukweli wa kiroho unaweza kuzalisha wana wa hukumu, unazalisha wana wa kuasi na sio wana wa ufalme wa Mungu. Uongozi wa kiimani usio na kweli ya Kristo na ukweli wa Kristo unazalisha uharibifu wa kiroho. Yesu anatuita si tu kuwa na bidii, bali bidii iliyo katika ukweli wa Mungu na roho ya upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukiangalia kwenye Luka sura ya 11 mstari wa 52 anasema, hebu tusome pale Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 52 anasema ole wenu enyi wana sheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. I like it. Mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Yesu anasema kiongozi yoyote kipofu anakuwa ameuondoa ufunguo wa maarifa. Maana yake anawafungia watu wanayewaongoza, hawapi maarifa, kwa sababu anawapa mafundisho ya uongo yasiyopatana na uzima. Kwa hiyo anakuwa ameondoa ufunguo wa maarifa. Watu watakuwa kanisani lakini wasiomjua Mungu. Watu watakuwa kanisani wanamfahamu sana mchungaji kuliko wanavyomfahamu Mungu. Watu watakuwa kanisani wanamfahamu sana mtume na nabii kuliko wanavyomfahamu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ufunguo wa maarifa katika kumjua Mungu aliye hai umeondolewa. Na ndio maana kwenye Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu mmeyakataa maarifa, na mimi nimewakataa ninyi. Kitu kinachofanywa na viongozi vipofu, wanaondoa ufunguo wa maarifa. Yesu, tunakuomba tuinulie viongozi wa kiimani wanaoweza kuachilia ufunguo wa maarifa. Watu wako wakamjua Mungu, watu wa Mbezi wakamjua Mungu, watu wa Tanzania wakamjua Mungu, Dar es Salaam ikamjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ufunguo wa maarifa umeachiliwa. Na Biblia inasema, ndugu zangu, kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 ya kwamba Yesu Kristo anaongea kwenye kanisa la Philadelphia, anasema Yesu Kristo yeye aliye mtakatifu ndio mwenye ufunguo wa Daudi. Haleluya kwa mwana kondoo. Akifunga mlango hakuna anayeweza kufungua, akifungua hakuna mwenye uwezo wa kufunga. Saa imefika, Yesu anainua kizazi ambacho kitaachilia ufunguo wa maarifa ili watu waweze kumjua Mungu. Haleluya kwa mwana kondoo. Zama za mafundisho ya uongo zinaenda kutoweka. Zama za manabii
wa uongo zinaenda kufutika. Zama unajua za viongozi vipofu zinakwenda kupotea, kwa sababu Yesu Kristo kama mtu aliyebeba ufunguo wa Daudi, anasimama kutengeneza kizazi cha wale wanaokwenda kuachilia maarifa kwa ajili ya watu kumjua Mungu aliye hai. Anasema kila mtu, unajua, hata mfundisha jirani yake, kwa sababu kila mtu atamjua Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Kila mtu atamjua Bwana. Aliye mtoto atamjua Bwana, aliye kijana atamjua Bwana, aliye mama atamjua Bwana, mzee atamjua Bwana. Hakuna mtu atakayefundishana na jirani yake tena, kwa sababu kila mtu atamjua Bwana. Kwa sababu gani? Ufunguo wa maarifa umeachiliwa. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Hawa jamaa walipaswa kutafsiri neno la Mungu kwa usahihi, lakini walikuwa wanalipotosha namna hii. Maana yake wanaondoa ufunguo wa maarifa, kwa sababu walikuwa hawalitafsiri neno kwa uhalali, kwa usahihi, wanalipotosha. Yesu anasema ole wenu Mafarisayo, kwa sababu mmeondoa ufunguo wa maarifa. Ufunguo wa maarifa kanisani kwako, mahali unapoabudu, ufahamu wako unafunguka siku kwa siku, au tangu mwaka umeanza mpaka mwaka unaisha, ufahamu wako ndio uko hivyo hivyo tu. Shtuka. Lazima ukae mahali ambapo ufahamu wako unakuwa katika kumjua Mungu aliye hai. Na ukiona hivyo, ujue Bwana ameachilia ufunguo wa maarifa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la sita, madhara ya sita ni ile anasema pale Yesu, ni ile kutumbukia wote shimoni, kutumbukia shimoni. Hayo ni madhara ya sita ya kuongozwa na kiongozi kipofu, kwamba kiongozi kipofu hawezi kumfikisha anayemuongoza mbinguni, badala yake atampeleka shimoni. Anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni. Maana yake hakuna namna kiongozi kipofu anaweza kufikia lengo ambalo Mungu amelikusudia la kuwafikisha watu mbinguni. Hilo lengo haliwezi kufikiwa. Kama lengo lilikuwa ni kwenda mbinguni, Biblia inasema kiongozi kipofu yeye atawapeleka watu shimoni. Kwa hiyo lengo la kiongozi wa kweli wa kiroho ni kwamba watu wamjue Mungu, na mwisho wa siku alipo yeye Yesu Kristo na sisi tuwepo. Lengo sio sisi kwenda shimoni, lengo ni sisi kwenda mbinguni. Kwa hiyo sisi tunaoongozwa lazima tuchangamke, tujue viongozi wetu wanatupeleka wapi, kwa sababu viongozi wetu ni kama wa kiimani, wamebeba hatima ya maisha yetu. Kwa hiyo sio jambo la kuwa ni shabiki tu wa kiongozi. Hapana. Kama anayekuongoza halioni shimo, na anayeongozwa haoni kuwa anaongozwa shimoni, basi upofu wa kiongozi utawapeleka wote shimoni. Kwa sababu hiyo ni muhimu kwa kila anayeongozwa kuchunguza, kuona kama kiongozi wake anaona au ni kipofu. Narudia tena, usiwe tu mshabiki wa mtu anayekuongoza kiroho. Itakugharimu maisha yako ya umilele, itakugharimu maisha yako ya umilele. Kwa hiyo lazima uwe makini na kiongozi yoyote wa kiroho ambaye anakuongoza. Lazima uwe makini. Yesu anashughulika na hali ya kiongozi, kwa kuwa hali ya kiongozi ni muhimu kwa usalama wake na kwa usalama wa wale anaowaongoza. Kiongozi akiwa kipofu, matokeo yake kundi zima litaenda shimoni. Lakini kiongozi akiwa anaona, most likely atawafikisha kule ambako Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Dhara la 7 la kiongozi asiyeona. Dhara la 7 na la mwisho
la kiongozi asiyeona ni kuwaambia watu ukweli, namna sahihi ya kushughulika na changamoto zinazoleta maumivu katika maisha ya wale wanaoongoza. Madhara ya 7 ni ya kiongozi kipofu ni kuwapa watu matumaini fake. Labda niiweke hivyo, kuwapa watu matumaini fake juu ya changamoto za kimaisha ambazo zinawaletea maumivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaambii ukweli, namna sahihi ya kushughulika na changamoto zinazowaletea maumivu. Kwa hiyo ile hali ya kuwapa matumaini fake inawaletea uharibifu zaidi. Labda utanielewa ninapofafanua hili jambo. Viongozi vipofu hutumia matatizo ya watu kama mtaji wa kujijenga wao binafsi na kuwapa matumaini watu yasiyo ya kweli. Anasema kwenye Petro sura ya 2 mstari wa 3. Anasema na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Madhara ya kiongozi kipofu ni kwamba anakuletea maneno ya kutungwa yenye matumaini fake, yenye matumaini ambayo hayana msaada kwako, ya kukugiribu. Kwa mfano, anaweza kusema ya kwamba kiongozi kipofu, umegombana na mume wako, njoo, ukija ugomvi kwisha. Umefukuzwa kazi, njoo ibadani, ukija tatizo kwisha. Tatizo kwisha. Unataka mume, njoo, ukija tatizo kwisha. Mara moja ukija tatizo kwisha. Uchumi wako umeharibika, njoo ibadani, ukija tatizo kwisha. Tatizo kwisha. Tunawapa watu matumaini fake. Sasa hii inawasukuma viongozi vipofu kutumia njia zisizo sahihi na za kibinadamu, wakati mwingine za kishetani, kuleta suluhisho bandia kwenye matatizo ya watu. Kwa sababu wanawaaminisha vitu ambavyo hata wao hawana uwezo navyo. Kwa mfano tu wanangu, tuangalie mtu anasema, njoo, ukija kwenye hiyo ibada utapokea mume. Biblia inasema mke mwema au mume mwema mtu hupewa na Bwana. Sasa unaponiambia nikija tatizo limekwisha, ni wewe au ni Bwana? Sasa kwa nini usinijengee uwezo wa mimi kushikamana na Bwana ambaye ndiye anatoa? Wewe unaniaminisha tu kwamba ukija tatizo limekwisha, umepokea mke, umepokea mume. Mbona unanipa matumaini fake? Kwa sababu kauli ya mchungaji haitoshi kukupa wewe mke. Kauli ya nabii au mtume haina uwezo hata kidogo wa kukomesha changamoto unazozipitia, isipokuwa Mungu ameridhia, isipokuwa Mungu amekubali. Kwa sababu hiyo tunawatengenezea watu hali ya kutokumwamini Mungu. Akija siku ya kwanza, ya pili, huyo mume hajampata, hiyo kazi bado hajapata, anaona hapa ni utapeli mtupu. Alafu nasema huyo Mungu gani? Anamwacha. Lakini shida ni nini? Viongozi vipofu wameshindwa kukuambia ukweli, namna sahihi ya kushughulikia changamoto zinazoleta maumivu kwenye maisha yao. Wameshindwa, na matokeo yake, madhara yake ndio kwamba huwezi kushikamana na Mungu, kwa sababu wewe ulikuja kwenye ibada ili hali yako ya uchumi iwe mzuri. Ulikuja kwenye ibada ili upokee mke. Ulikuja kwenye ibada ili upone ugonjwa. Haukuja kumwabudu Mungu uliye hai.
Na majibu, ndugu zangu, ya changamoto zetu hayaletwi na wachungaji, hayatatuliwi na mitume, hayatatuliwi na manabii. Ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo yoyote anayekwambia njoo sijui kitakaa sawa, njoo, hana garanti na Mungu aliye hai. Wewe mwambie mtu njoo kwanza ukutane na Mungu aliye hai, alafu Mungu ndio ataamua juu ya changamoto zako. Haleluya kwa mwana kondoo. Hayuko mtume, hayuko mchungaji anayeweza kuamua kuleta suluhisho kwenye changamoto za Mkristo wao yoyote, isipokuwa kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Sasa kwa nini tusiwakutanishe watu na Mungu mwenye uwezo wote? Tunawapa watu matumaini fake. Ndio maana watu wengi leo hii hawaendi makanisani, wamekata tamaa kabisa, wamekaa nyumbani kwa sababu wamedanganywa na wachungaji, wamedanganywa na mitume, wamedanganywa kwa sababu walipewa matumaini feki. Walifundishwa namna ambavyo sivyo Mungu alivyo, sivyo. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema namna hii. Twende kwa makini sana. Kwenye Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema namna hii. Inasema siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya, maana yake siku ya dhiki, maana yake siku ya taabu, maana yake siku ya uhitaji, ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sanjari na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baadaye. Sasa hakuna mtumishi mwenye huruma na watu kuhusu changamoto na matatizo yao kama Mungu alivyo na huruma juu yao. Hayupo. Mungu ana huruma zaidi kuliko mchungaji yoyote yule au nabii kuhusu matatizo ya watu. Lakini humuoni Mungu akisema njoo mimi nitafanya nini, nitakutatulia matatizo yako. Njoo yani humsikii Mungu akisema namna hiyo. Yeye anasema hivi, siku ya taabu, siku ya kufanikiwa, wewe furahi, tukuze Mungu, Lakini siku ya taabu, siku ya dhiki, siku ya mabaya, Mungu kwa huruma zake bado hasemi njoo mimi nitakutatulia. Anasema hapana, anasema kaa chini, fikiri. Hasemi siku ya mabaya, zunguka makanisa moja baada ya jingine ukimtafuta mchungaji na nabii na nini. Hakuna atakayeweza kukutatulia changamoto zako, kwa sababu anasema hivi, hayo mawili, kufanikiwa na siku ya mabaya, wakati wa kufanikiwa na wakati wa dhiki, hayo yote mawili yameamriwa na Mungu. Yanabadilishana namna hii kwenye maisha yako. Unakuja kufanikiwa, unafurahi, kesho yanakuja mabaya, hivyo yanakuja mazuri. Kwa hiyo anasema siku ya mabaya, tulia, utafakari. Sio uzurule kutafuta naye, tafakari. Fikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu siku hizo zote za kufanikiwa na siku za mabaya zimeratibishwa na Mungu mwenyewe. Zinakuja kwa kubadilishana. Ndio maana hatuna garanti ya kusema taifa letu litakuwa na amani milele kwa sababu tuna chama kizuri kina watu wenye hekima. Sio garanti. Sio kwa Mungu. Anasema hivi, mabaya na mema, yani yanakuja kwa kubadilishana. Mungu amewekea namna hiyo. Kusudi ni nini? Kusudi kutuwekea sisi hali ya unyenyekevu, kutuondolea kiburi, kwamba sisi ni taifa lenye amani siku zote, milele yote sisi taifa lenye amani. Mungu anataka kuondoa kiburi chenu. Sisi kwenye ndoa yetu najua hatuna matatizo. Mungu anataka kuondoa kiburi chenu, kwamba zitakuja siku za raha, alafu zinapinduka namna hii, zinakuja siku za taabu. Zinapinduka namna hii, zinakuja siku za raha. Maisha ya mwanadamu yoyote yana hivyo vipindi. Biblia inasema sio shetani ameweka, ni Mungu ndio ameamuru, ili kutuletea unyenyekevu, lakini pia kutufanya sisi tumtegemee yeye. Inawezekana kwenye
tumetegemea sana wanadamu, tumetegemea sana wanasiasa. Mungu anageuza namna hii ili mfunguke muone kwamba wanasiasa sio ndio wanaoleta amani, chama sio kinacholeta amani, usomi wenu kwenye ndoa sio ndio unaofanya ndoa iende vizuri, fedha zenu kwenye ndoa sio ndio zinazofanya muende vizuri, mpaka mtakapojua kwamba Mungu anatawala kwenye ndoa yenu, mpaka mtakapojua kwamba Mungu anatawala kwenye taifa lenu. Kama mnabisha, mkamuulize Nebukadneza ambaye ufalme wake ulikuwa umeenea dunia nzima, unajua, lakini Mungu alimpiga wenda wazimu, akaambiwa fahamu zako zitakurudia mpaka utakapojua ya kwamba sio wewe bali Mungu anatawala. Glory be to God. Mungu ataingiza vipindi vigumu kwenye hiyo ndoa mpaka utakapojua kwamba sio pesa yako inatunza ndoa, mpaka utakapojua kwamba sio elimu yako inaimarisha ndoa, mpaka utakapojua kwamba sio cheo chako kinaimarisha ndoa. Utaharibu ndoa na pesa yako unayo, utaharibu ndoa na kisomo unacho, una degree kama 4 hivi, utaharibu ndoa unajua na kila kitu unacho, mpaka utakapojua haleluya ya kwamba Mungu aliye hai anatawala. Haleluya kwa mwana kondoo. Utamwambia Bwana, ninaweka hela zangu chini, ninaweka elimu yangu chini, ninaweka cheo changu chini, ndoa yangu inakuhitaji wewe Bwana, maana mfalme wa wafalme ukiharibu hekima yangu na akili yangu, ndoa yangu haipo. Usikatae akili yangu Bwana, kama unaikataa nipe ya kwako. Haleluya kwa mwana kondoo. Ni akili ya Mungu peke yake ndio inaweza ikafanya kazi kwenye ndoa yako. Ni akili ya Mungu peke yake ndio inaweza ikafanya kazi maishani mwako. Akili zetu zimeharibiwa na dhambi, akili zetu hazifai tena. Ndio maana nasema msitumainie akili zenu, tumainieni Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kwa hiyo anasema Mungu ameweka hayo mambo mawili, nyakati za kufanikiwa na nyakati za mabaya, ili mwanadamu asijue kesho nini kitamtokea. Ndio maana usijisifu kwamba mimi hujui kwamba kesho hizo hela zitakuwepo au zitakuwepo. Hujui kwamba hiyo ndoa kesho itakuwa. Usiwacheke wale wanaovurugikiwa kwenye ndoa zao, kwa sababu hata wewe hujui kesho ndoa yako itakuwaje. Kesho ndoa yako usimtukane mwingine, usimdharau mwingine. Ukiona mwingine kaharibikiwa, mwambie Bwana, mimi sistahili, ni huruma zako tu ndoa yangu imesimama, ni huruma zako tu utumishi wangu unasimama, vinginevyo ningekuwa kama wengine. Glory be to God. Ndio maana anasema yeye ajidhaniaye kwamba amesimama aangalie asije akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema saa ya dhiki, tabu, usianze kutafuta manabii na kuzunguka kwa kila mchungaji. Sio vibaya kama unataka, lakini mchungaji anayeona atakwambia tulia ufikiri saa ya mabaya. Umeingia kwenye mabaya kwenye ndoa yako, usihangaike tafuta, tulia ufikiri. Hiyo ni fursa ya kujichunguza, ni fursa ya kutafuta kujua Mungu anakufundisha nini kwenye hayo mabaya. Mungu anakufundisha nini? Sio kila changamoto ni ya kumtafuta mtumishi tu. Hapana, yeye hana majibu ya kila kitu kwenye maisha yako. Hana. Ndio maana labda nikupe mfano mzuri. Hebu tuangalie wanangu habari za Ayubu. Ayubu tunajua kabisa alipoteza watoto wake, alipoteza nyumba zake, alipoteza mifugo, na kama haitoshi akawa na majipu kwenye mwili wake. Hivi ndio angekuwa kwenye zama zetu, anakutana na watumishi kama wakina sisi leo hii, angeambiwaje? Angeambiwa wewe umelogwa, wewe wamekutupia jini. Ungeambiwa wewe tena pale nyumbani kwako kuna kitu kimefukiwa pale, ndio maana kimeangamiza mifugo yako, ndio maana kimeharibu mpaka nyumba, na usipoangalia mke wako atakufa na wewe mwenyewe sijui kama utabaki salama. Yaani angepokea vitisho. Ayubu angeanza kutembea kwa nabii mmoja mpaka mwingine kutafuta suluhisho. Lakini nataka kuambia hivi, Ayubu alikuwa mkomavu. Saa ya mabaya alitafakari, akasema tupate mema tu kwa Mungu, tusipate na mabaya. Bwana
alitoa na Bwana ametwaa. Anasema mimi ninachofahamu kwamba mtetezi wangu yuko hai, yeye anaweza kunipigania, yeye anaweza kunitetea kwa sababu yuko hai. Unajua, pasipo mwili wangu huu, lakini kwa roho yangu nitamuona Mungu aliye hai. Kwa nini wanangu tunahangaika? Kiongozi kipofu atakufanya uhangaike huku na kule, lakini nataka nikwambie, hayupo mchungaji mwenye jawabu la matatizo yako, hayupo nabii mwenye jawabu la matatizo yako. Matatizo yako yote jawabu liko kwa Mungu aliye hai. Ndio maana changamoto zikija, tulia, utafakari, muulize Mungu aliye hai, kwa nini nimepatikana na mabaya haya? Unataka nifanyeje? Lakini yakija mema, anasema furahi, mshukuru Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kwa hiyo viongozi vipofu hawawafundishi watu namna sahihi ya kushughulika na changamoto zinazoleta kwenye maumivu, zinazoleta maumivu kwenye maisha yao. Tunawapa matumaini feki kwamba njoo kwenye ibada hii, matatizo yamekwisha. Njoo. Who do you think you are? Who do you think you are? Changamoto zetu Mungu ndio anaamua, anaamua. Kwa sababu kama Ayubu angeanza kuzunguka kwa wachungaji wote, kumbe issue ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe na shetani, inakuwaje sasa? Inakuwaje? Kenda kwa mchungaji huyu, kenda kwa mchungaji huyu, kenda, kumbe Mungu mwenyewe ndio amefanya nini? Ndio ameinitiate hiyo. Inakuwaje? Ndio maana badala ya kuwapa watu matumaini fake, viongozi wanaona watawaambia watu washikane na Mungu aliye hai. Kwa sababu katika maisha hakuna hali ya kudumu. Kwamba utakuwa na amani kipindi chote, hakuna. Sahau. Kwamba utakuwa na fedha kipindi chote, sahau. Biblia inasema siku ya kufanikiwa wewe furahi, lakini jua kwamba kuna siku ya taabu inakuja. Mungu ameyaweka hayo, yanakwenda sambamba, yanakwenda sanjari. Moja linakitoka linaingia lingine, na amefanya hivyo makusudi kwetu wanadamu wote, ili kutunyenyekeza na ili kutufanya sisi tumtegemee yeye na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikudanganye mtu kuwa ana suluhisho kwenye kila tatizo ulilonalo. Hakuna. Mtumishi anayeona atakuelekeza kwa Mungu na sio kukupa tumaini fake. Hapana. Mungu wakati mwingine hasemi atakuondolea tatizo, au atakuondoa kwenye tatizo, au ataondoa hiyo taabu au dhiki. Ila Mungu anachosema, anasema hivi, atapita na sisi. Atapita na sisi katika maji mengi na katika moto. Anasema nini kwenye Isaya 43? Isaya 43 mstari wa 2. Anasema upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Yesu nakupenda. Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ni kiongozi gani wa kidini, ni mchungaji gani asiona wa kidini anayetaka wewe usipite kwenye moto, anayetaka wewe usipite kwenye maji wakati Mungu mwenyewe amesema utapita kwenye maji mengi lakini hayatakugharikisha, utapita kwenye moto lakini hautakuteketeza? Nani anayekupa matumaini fake ya kwamba eti hautapita kwenye moto kwenye ndoa yako, kwamba hautapita kwenye maji mengi kwenye maisha yako? Ni kiongozi yupi yule? Ni kiongozi yupi? Mimi leo sijui maji mengi kwako ni yapi, sijui moto kwako ni upi, lakini inawezekana huko kwenye ndoa, kwenye kipindi ulichonacho sasa ni kipindi ambacho unapita kwenye moto, ni kipindi ambacho unapita kwenye maji. Sikia neno la Bwana. Huna haja ya kuhangaika kwenda kwa mitume na manabii wala kwa wachungaji. Kazi yetu wachungaji na mitume sio kukupa matumaini feki. Kazi yetu ni kukupa faraja kwamba Mungu atapita na wewe, kwamba Mungu anataka ujifunze kitu. Hiyo ndoa haiwezi kuwa ndoa mpaka Mungu amepita na wewe kwenye moto, ukashuhudia Mungu anavyokutunza, ukashuhudia Mungu anavyokulinda, ili Mungu ajipatie utukufu. Inawezekana kwenye familia ni kipindi mnapita kwenye maji mengi, unajua anasema maji hayatawagharikisha. Kazi yetu kama wachungaji
mto. Sio kuambia kwamba mto utakauka. Hapana, kazi yetu ni kuambia vumilieni, mtazame Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu anapita na ninyi. Kuna kitu anataka awafundishe, kuna jambo anataka awaonyeshe. Mtapita kwenye maji lakini hayatawagarikisha. Glory be to God. Mimi sijui naongea na nani. Inawezekana ni mtoto wa kike mahali fulani, unapita kwenye maji mengi, usiogope. Inawezekana ni mchungaji mahali fulani, unapita kwenye maji mengi, usiogope. Inawezekana ni mama umeolewa, unapita kwenye maji mengi, usiogope. Inawezekana ni baba, unapita kwenye moto kwenye ndoa yako, usiogope. Yesu anasema upitapo kwenye moto hautakuunguza wala kukuteketeza, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Unapopita kwenye maji mengi hayatakugarikisha, maana yeye yuko pamoja na wewe. Acha kuhangaika. Unajua unaweza ukapokea roho ambazo sizo. Simama, liitie jina la Bwana Mungu aliye hai. Maana wenzetu wakina Daniel, wenzetu wakina Meshaki, Shadraka na Abednego hawakuhangaika wala kutangatanga. Walimtumaini Mungu aliye hai, na Mungu alipita nao kwenye moto, na Mungu alipita nao kwenye tundu la simba. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki milele. Kama alivyokuwa jana ndivyo alivyokuwa leo, ndivyo atakavyokuwa kesho. Upendo wake haujapungua kwako, uwezo wake haujapungua hata kidogo. Yeye ni yule yule. Mtu wa Mungu, mtumaini Mungu aliye hai, na wewe utakwenda kuona wokovu katika ndoa yako. Mtumaini Mungu aliye hai. Nyamaza kimya, usiongee na majirani, usisikilize maneno ya watu. Nyamaza kimya ukaone wokovu wa Bwana. Mungu wetu ni Bwana wa majeshi, maana yeye yuko tayari kutupigania. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Alimwambiaje Paulo? Paulo analia kabisa, anamwambia tatizo langu hili. Na Paulo angekuwa kama siku za leo, huenda na yeye angehangaika kutafuta mitume na manabii, lakini Paulo alimlilia Mungu. Mungu akamwambiaje? Na huruma zote Mungu alizonazo akamwambia hakuna, mimi sitoi huo mwiba, lakini neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Kwa nini sisi wachungaji tunawapa watu matumaini feki, kwamba njoo tatizo litakwisha, njoo tatizo litaondoka, njoo? Sisi tumekuwa miungu. Sisi kazi yetu ni kuwakutanisha watu na Mungu aliye hai, ili watu wapite kwenye changamoto zao pamoja na Mungu aliye hai. Tukiwaahidi watu kwamba matatizo yao yatakwisha, yasipokwisha wanaona kwamba Mungu kama ni Mungu feki, lakini hayo sio mafundisho sahihi ya Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu akasema ulimwenguni kunayo dhiki. Siwaambii kwamba dhiki haipo, hapana. Ulimwenguni kunayo dhiki, lakini jipeni moyo. Siwaambii kwamba nitaikomesha. Jipeni moyo. Mimi niliushinda ulimwengu, nitapita pamoja na ninyi katika hiyo dhiki. Haleluya kwa mwana kondoo. Wanadamu tuna hulka ya kuogopa mateso, tuna hulka ya kuogopa kuumia. Ndio maana tunakwenda kutafuta suluhisho kwa wanadamu wenzetu. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Sitaki kukupa matumaini feki kwamba eti ukija hapa mtamaliza matatizo yako ya ndoa, eti ukija hapa mtamaliza shida zako za kiuchumi, eti ukija hapa kwamba utapata mume. Sitaki nikupe matarajio feki. Ninachotaka nikupe ni kwamba njoo hapa ukutane na Mungu aliye hai. Whether una matatizo kwenye ndoa au hauna matatizo kwenye ndoa, muabudu Mungu aliye hai. Whether umefanikiwa kwenye biashara au haujafanikiwa kwenye biashara, muabudu Mungu aliye hai. Ndio maana Ayubu akasema, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu akamsujudia Mungu aliye hai. Kwa nini wewe unaacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya matatizo? Kwa nini unaacha kumwabudu Mungu ati kwa sababu ya ugonjwa? Kwa nini unamkasirikia Mungu kwa sababu ya changamoto? Wewe hujamjua Mungu aliye hai. Jioni ya leo nataka kukwambia Mungu atabaki kuwa Mungu. Tukifa tunakufa kwa Bwana, kama tukiishi tunaishi kwa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Jesus. Ndio maana Petro anasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro 4:12 anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Msione ni ajabu. Hayo ni mambo ya kawaida.
swala, muaminini Mungu aliye hai. Acheni kuzurura. Hayupo mwanadamu mwenye suluhisho la matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kiongozi, ndugu zangu, ni kukupa kiongozi anayeona, ni kukupa faraja kwamba umwendee Mungu aliye hai, kwa sababu hayupo kiongozi ambaye anaweza kukupa suluhisho la matatizo yako. Hayupo, kwa sababu hata yeye ana ya kwake, ana changamoto zake, na sisi wote tunatakiwa tuutazame msalaba. Kwa hiyo kiongozi anayeona atakwambia shikamana na Mungu wakati huu. Wakati wa Mungu ndio sahihi. Kukwambia kwamba eti ukija tu hapa tatizo limekwisha ni uongo, kwa sababu Mungu ana wakati wake. Mungu ana wakati wake, na wakati wa Mungu ndio sahihi. Glory to God. Akitaka sasa ni yeye, akitaka kesho ni yeye, akitaka kesho kutwa ni yeye. Tunachojua kwamba kwa Mungu yote yawezekana, yote yawezekana. Iwe ni sasa, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa. Tunachosimama nacho ni kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Inahitaji uvumilivu wako, inahitaji kumtumaini Mungu aliye hai, inahitaji kutokuchoka, inahitaji kutokupoteza matumaini. Mtumaini Mungu aliye hai. Ndio maana Biblia inasema baba yetu wa imani Ibrahim, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, alipoiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu, akiwa na uhakika kwamba yeye anaweza kuyatimiza yale aliyoyaahidi. Kwa nini unamtilia mashaka Mungu aliye hai? Kwa nini unataka kumwacha Mungu aliye hai? Kwa nini unataka kwenda kwa waganga na kumwacha Mungu aliye hai? Tukatae kuwa dhaifu wa imani, kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Haleluya kwa mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Baba mtakatifu, tunaomba toba na rehema. Sisi kama watumishi wako, Bwana, mara nyingi tumewapa watu matumaini feki, Bwana. Tumeacha kuambia watu ukweli kwa habari ya matatizo yao, kwa habari ya suluhisho la matatizo yao ya kiuchumi, matatizo yao ya kindoa, matatizo yao ya kijamii. Baba, tumewapa matumaini feki badala ya kuwakutanisha wao na wewe Mungu uliye hai. Mungu mtakatifu, tunaomba rehema zako, Bwana, maana hayuko kiongozi yoyote mwenye majawabu juu ya matatizo ya watu wako, lakini wewe Mungu mwenyewe ndio unajua siku na saa na wakati, Bwana, wa kushughulika na changamoto za watoto wako. Kazi yetu, Bwana, ni kuwaleta watu wako ibadani. Kazi yetu, Bwana, ni kuufunua ukuu wako na uwezo wako. Saa ngapi utatekeleza, saa ngapi utafanya, iko kwenye uwezo wa mamlaka yako, Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, hata katika mji huu wa Mbezi, saa yako ikifika, Bwana, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wale wanaokupinga watakimbilia kwako, wale wanaokusema vibaya watakuja. Ni swala la muda tu, Bwana, ni swala la wakati tu, Bwana. Nasi tumekuamini wewe, nasi tumekutumaini wewe, ya kwamba watu wa mji huu, Bwana, majira yatakapofika, watalihimidi jina lako Bwana, watauona ukuu wako, Bwana. Kila goti litapigwa katika mji huu, na kila ulimi utakiri, Bwana, ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Tunakataa roho ya upofu, tunakataa roho ya mafundisho ya uongo, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ponya kizazi chetu, Baba, ponya taifa letu. Inua kizazi, Bwana, cha viongozi, Bwana, wanaoweza kuinterpret, wanaoweza kutafsiri neno la Mungu kwa uhalali, kwa ajili ya kuponya maisha ya watu wako. Uko wapi Mungu uliye hai? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Tumedanganywa vya kutosha na mafundisho potofu, tumedanganywa vya kutosha na watumishi wako, Bwana, tumehangaishwa vya kutosha. Saa imefika, Bwana, ya kukimbilia msalaba. Saa imefika, Bwana, ya kumtafuta mwana wa Adamu. Saa imefika, Bwana, ya kumjua Mungu aliye hai kwa damu ya mwana kondoo. Wewe Yesu ndio jibu katika ndoa zetu. Wewe Yesu ndio jibu katika uchumi wetu. Wewe Yesu ndio jibu katika taifa letu kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo. Ponya ndoa zetu Bwana, ponya huduma zetu Bwana, ponya watoto wetu Bwana, ponya taifa letu Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa roho za uongo, roho za uzushi, roho za nyoka. Kwa jina la Yesu Kristo tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nguvu za yule adui, tunakanyaga nge na malango yote ya giza. Baba, umesema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa damu ya mwana kondoo tunapiga roho za kiganga, tunapiga roho za kichawi. Uwepo wako Bwana ukaangushe ngome za maneno ya giza. Uwepo wako Bwana ukaangushe ngome za kichawi. Kwa damu ya mwana kondoo uwepo wako ukayeyushe mioyo ya Bwana ya waabudu sanamu, mioyo ya wachawi ikayeyuke Bwana mbele za uwepo wako. Kwa damu ya mwana kondoo mioyo ya wenye viburi ikayeyuke Bwana wayasikiapo matendo yako makuu kwenye mji huu. Kwa damu ya mwana kondoo madhabahu za miungu haribika kwa jina la Yesu. Madhabahu za miungu haribika kwa moto wa Yesu, haribika kwa moto wa Yesu, haribika kwa moto wa Yesu, haribika kwa moto wa Yesu. Madhabahu zinazotoa mafundisho ya uongo, mafundisho potofu, kwa jina la Yesu Kristo haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa moto wa Yesu, haribika kwa damu ya Yesu. Mafundisho ya kumpinga Kristo, roho zinazompinga Kristo tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi Mungu wa Israeli? Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Shuka jioni ya leo, teketeza kila uchawi, teketeza kila uchawi, teketeza kila silaha ya adui kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Silaha za adui tunateketeza kwa jina la Yesu. Tunawatoa waliofungwa kwenye magereza kwa damu ya mwana kondoo. Tunawafungua walio kwenye magereza ya ulevi, tunawafungua kwa jina la Yesu walio kwenye magereza ya uchawi, magereza ya uganga, magereza Bwana ya zinaa. Tunawafungua, tunasema rudisha kwa jina la Yesu Kristo, tunasema rudisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawafungua watu wa mji huu, tunawafungua kwa damu ya Yesu waliofungwa kwa damu ya Yesu kule makaburini, wale waliotekwa nafsi zao zikawekwa kwenye mashimo, tunazitoa kwa jina la Yesu, tunazifufua kwa damu ya Yesu. Nafsi za watu wa Mungu ziwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uko kwenye ndoa, kumbe wewe ni msukule, kwa jina la Yesu Kristo pokea uhai, pokea uzima wa Mungu aliye hai kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Teketeza mizimu, teketeza mizimu, teketeza madhabahu za giza, teketeza roho za kichawi, roho za kiganga. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo upite uvunguni wa kitanda, upite kwenye kila chumba, upite kule chooni, upite kule barabarani, upite kule barabarani kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo umpitie kila mmoja aliyevaa ilizi, aliyejifukiza madawa, aliyevaa mauganga, aliyemeza madawa ya kichawi. Moto wa Yesu Kristo lipuka kwa jina la Yesu, lipuka hapo ulipo, lipuka hapo ulipo, teketea hapo ulipo. Tunakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu kaskazini, moto wa Yesu kusini, moto wa Yesu magharibi, moto wa Yesu mashariki. Malango yanafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu zinafunguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wanafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa magonjwa, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kichawi. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Mapepo ya uvimbe, mapepo ya ukichaa, mapepo ya zinaa, mapepo ya ngono, mapepo ya ugonjwa wa figo, toeka kwa jina la Yesu. Toeka majini, toeka mapepo, toeka nguvu za giza, toeka kwenye mji huu, toeka kwenye mji huu, toeka majini juu, toeka kwenye mji huu, toeka majini, toeka majini, toeka mapepo, toeka nguvu za giza, toeka uchawi. Hakutakuwa na uchawi katika mji huu, hakutakuwa na uganga wala uchawi katika mji huu, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Tunadai roho za watu wa mji huu kwa Bwana, tunadai kwa jina la Yesu Kristo roho za watu wa mji huu kwa Mungu aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Funguka roho yako, funguka ufahamu wako, funguka miguu yako, funguka mikono yako kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hizo tunguli teketea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunavuta maneno ya kipepo, maneno ya kichawi, maneno ya kiganga, toeka kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Tunateketeza vikao vya wachawi, vikao vya mapepo, vikao vya waganga, tunaviharibu kwa moto wa Yesu, tunaharibu kwa moto wa Yesu, tunawatawanya kwa damu ya Yesu. Vikao vyao havitafanikiwa, mambo yao yanateketea, mambo yao yanaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za mauti, tunakataa roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Teketea malango ya giza, teketea malango ya kuzimu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Tunashusha bendera ya shetani, tunashusha bendera za wachawi, tunashusha bendera za majini, tunashusha mamlaka za kuzimu, tunashusha mkuu wa anga, tunapandisha bendera ya Yesu Kristo, tunapandisha bendera ya ushindi, tunapandisha bendera ya damu ya Yesu, tunapandisha bendera ya rehema za Yesu, tunapandisha mkuu wa Yesu Kristo, ukapepee, ukatawale, ukamiliki kwenye anga hili, kwenye anga hili, kwenye eneo hili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa jioni ya baraka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki watumishi wako e Bwana. Bariki mji huu e Bwana. Tuwe na jioni tulivu, tuwe na jioni ya baraka. Baba mtakatifu, ukaendelee kuabudiwa, ukaendelee kuhimidiwa. Kila mwenye mwili kwenye mji huu akatetemeke mbele zako na kukuhofu wewe Mungu uliye hai. Jina lako e Bwana lipate kuabudiwa, jina lako lipate kutukuzwa e Bwana, na watu wote wajue ya kwamba e Bwana, maisha hayategemei waganga, maisha hayategemei uchawi, lakini maisha yanamtegemea Mungu aliye hai. Kila mtu kwenye mji akajue ya kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai, adumuye milele, adumuye milele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.